Shetani anajua una power ya imagination. Sijui kama utaelewa ninachokufundisha, lakini naomba ukielewe. Una uwezo wa kuimagine kitu na ni cha kweli. Hiyo ndio inaitwa prophetic imagination. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna kitu kinaitwa prophetic imagination, kwamba unakiwaza kitu alafu unakuja kumshirikisha mwenzako akiwa na yeye ana prophetic, mnaelewana. Ambia ila mimi nikwambie ukweli, kila kitu unachoniambiaga napaga nishakiwaza. Maana yake umeimagine prophetic, na ni madhabahu ndio inawasimamia watu kuimagine hivyo, na madhabahu pia ndio zinazotumika kuvuruga mawazo. Control your mind when you are praying, you will see vision. Control your mind when you are praying. Hakikisha katika mawazo yako wakati unaomba, unaombea kwanza ufahamu. Ombea ufahamu kwa mzigo ukiwa kwenye maombi. Ukiombea ufahamu utashangaa, ufahamu wako ni bora usiwaze chochote wakati unaomba. Ukiwa tu blank, kuna kitu Mungu anadeposit, anaweka kitu ndani. Utashangaa ukitoka kwenye maombi anakuingiza katika ukweli.